Brown, ni vipi? Ah, ni aje. Long time, man. Hai, bwana mimi niko tu sijatia wana sijatia tu hapa ile kwa chupa yangu. Naona umekaeka mavitu hapa madawa. Nimeomba stroke, sasa unaona ukikuja tena wewe kichwa yako kila mara. Eh. Kuna kila kitu. Sasa mimi nilichonleta hapa naumwa na kichwa, sijui utanipa dawa gani hapa. Naumwa kichwa. Eh. Sasa hii utameza mara tatu kwa wiki. Mara tatu kwa wiki eh? Alafu hii nayo. Naam. Utakuwa ukimeza moja kwa siku. Moja kwa siku. Sawa. Sawa, haina shida. Yote inakuja 100. Yeah. Haina shida hivi hapo. Okay, ni sawa customer. Siku hizi nimekuleta nimeleta kila dawa iko hapa ndani. Iko huko. Hata hiyo ya kiume hiyo kaa hapa na hapa kuna shida. Wewe bwana uko fit jo. Mambo baya. Okay, ni sawa. Sijali, tutakutana mimi. Ni sawa. Tafutia customer, sawa. Barida mwanangu. Fiti sawa, tuko pamoja. Haya. Ni sawa. Haya. Sawa. Ah. Buda. Niaje bro. Bari kwa. Unasemaje? Niko kwa. Hai bwana, umepotea siku mingi bwana sikuoni. Ah, sijapotea. Niko tu bwana, ni hali ya holiday. Ana sawa shughuli, tunajua Christmas pia nayo bwana. Akasema twende nyumbani. Sasa ukisema ukae tu kwa tuka bwana. Yewe, I make sense, lazima kukuieleweke. Ni lazima upana wa familia, urudike kidogo. Si hata pia ulikuwa umerudi kweli, si ndio? Na sasa au ungetaka pia mimi niende Christmas. Yeye ni hali ya kazi. Anyway, lakini unasemaje? Niko tu kwa. Ni hali ya maisha. Okay, nikusaidie aje lakini unajua? Nikapa naangalia hapa kitu bwana. Okay, sawa, nimemaliza nikusaidia aje. Sasa nilikuwa hapa na mrembo. Alikuja hapa kutafuta madawa zingine. Ndio tumekuja naye pole pole tu. Achukue ndo twende. Ah, na si kuja na wewe mrembo, si mrembo. Kuja. Bwana. Vipi bro? Ah, ni aje? Aje. Ah, huyu ndo mwenye anasema hata ameokopa kufika. Huyu ndo mwenye unasema? Ah, ni huyu tu. Ni mimi tu. Alafu sasa. Jana nililipia mzigo wangu hapa. Ndio nilikuwa nimekuja hivi. Ah, oh, huyu ndo kazo wangu wa kila siku bana. Andrew, leta hapo hiyo dawa ya ugimu. Jesus is Lord. Dawa ya ugimu. Ni nini? Yoni mtusaidie. Ni nini kwa nini? Mtusaidie. Aye, go, go, go.